Ni makosa kuendelea kufinywa na kukanyagiwa chini na shetani wakati suluhu ipo. Iwapo wewe ni mgonjwa au unafuatwa na mikosi kila wakati, umasikini umekufuata licha ya kuwa na bidii, unaota ndoto mbaya za watu waliokufa na zingine mbaya ambazo zimefanya hata familia yako haina amani na inaelekea kuvunjika, umezidiwa na laana za kiukoo na pia ajali za kila mara, tunakualika ukutane na mtumishi wa Mungu kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi ili uone mkono wa Bwana uliowakomboa Waisraeli kutoka Misri. Pia unaweza kujiunga nasi kila siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi kwenye ibada zetu za uponyaji na ukombozi.
Nimekaa muda mrefu nikiugua prostate cancer na sitembei. Hata leo nimebeba kucha huku singeweza kutembea. Kini mtumishi wa Mungu aliponiombea hivi kaniambia simama utembee, nikasimama tu na nikaanza kutembea. Nashukuru Mungu sana kwa hayo. Apewa sifa. Niyo ni miujiza ya maajabu. Asante.